Tunazungumzia English Premier League. Selewe niliambiwa ni shabiki mkubwa sana wa Manchester United na Man United inaanza na Man City. Itakuwaje Old Trafford? Mechi ya Man City na Manchester United hiyo uanga derby. Na ukiangalia statistics, Man City wametulemeanga sana for mechi kadhaa. Lakini Man United tangu atoke World Cup wameonyesha game mbili wameshinda zote. Man City walidraw game moja wakapiga mtu game moja. So derby ni derby haina mnyonge. Man U Man City. Man U Man City hapo kwanza kuna hiyo ni derby. Kuna over kwa wale wawekezaji na kuna goal. Kwa sababu tuko tayari. Liverpool waga ni noma. Wako away at Brighton. Liverpool wamekuwa kisuasua this season tangu ianze. Hawajakuwa wale Liverpool tulimaliza nao last season. Na ukiona Brighton mechaza fiti mechi zote tangu anze ligi. So na hata juzi hiyo Arsenal wangongeza hata 8 minutes walikuwa wanatoka draw. So Liverpool versus Brighton haitakuwa rahisi. Mimi ni mtu wa Chelsea. Okay, Chelsea so far shida Chelsea season ni nini? Kidogo wachezaji wamekuja kama bado hawajachangamka lakini kocha shapata mistake ile iko. So inaonekana vitu zitakuwa ziko sawa. Shalin rudi kwako, jilo rome smile sana. Wolves watacheza na West Ham. Ukiangalia Wolves watakuwa home na West Ham. Hiyo mechi unaionaje? Wolves watachukua. Hao utulemea hata sisi sana Manchester. Naona wakichukua hiyo. Brentford mechi zao zenye zimeanza after ligi kuresume kutoka World Cup wamedraw moja wakashinda moja. Na sasa wanacheza na Bournemouth. Bournemouth pia anang'ang'ana kule chini na amepandishwa tena juzi. Brentford ara mkuu, siako home. Mwekeni nini Brentford kichwa.